Karibu Morogoro, utazikata sentimita, ukazikata kilomita mpaka miles, ukifuata Chuo Kikuu cha Kilimo SUA, ambapo ndani ya ndaki ya kilimo katika idara ya kilimo ugani na maendeleo ya jamii utakutana na taasisi ya maendeleo ya jamii ijulikanayo kwa jina la CBA, ambayo imeanzishwa chini ya Mwalimu Madaha mnamo mwaka 2019 mpaka sasa tunapozungumza ni 2026. Ndani ya hii miaka ya katikati, taasisi hiyo imejikita katika kufanya shughuli za kijamii zinazozunguka chuoni hapo, na shughuli hizo zinafanywa na wanafunzi wa tathnia ya maendeleo ya jamii na kilimo ugani wanaopatikana katika idara hiyo. Hivyo basi, mnamo Februari 19 wanafunzi wa tasnia ya maendeleo ya jamii mwaka wa pili pamoja na wanafunzi wa tasnia ya kilimo ugani mwaka wa tatu waliamua kufanya maadhimisho ya kuonesha shughuli ambazo wanazifanya katika jamii na matokeo chanya endelevu ambayo yanapatikana kwa wananchi hao. Aidha, wananchi wameonesha kuridhika na kupongeza jitihada hizo zinazofanywa na wanafunzi hao chini ya usimamizi wa Mwalimu Madaha. Aidha, shukrani zetu za dhati tunazipeleka kwa Mwalimu Lazeri Mpuya Madaha kwa maono yake ya kutaka kubadili elimu nadharia kwenda katika elimu kwa vitendo, kwa sababu shughuli hizi zinazofanywa na wanafunzi hao zimekuwa na matokeo endelevu na kuisaidia jamii kwa namna moja ama nyingine. Shukrani zingine pia, jitihada zinazofanywa na wanafunzi wa maendeleo ya jamii pamoja na wanafunzi wa ugani zimeweza kuleta matokeo chanya au matunda chanya kwa wanafunzi na walimu pamoja na wananchi wanaozunguka chuo hicho. Hivyo basi, kutokana na maelekezo hayo yaliyotoka hapo, napenda kukaribisha uweze kuangalia na uweze kuona vitu ambavyo vimefanyika katika siku hiyo ya maadhimisho, pia vitu ambavyo vinafanyika katika jamii, bila kusahau ushuhuda wa wananchi mbalimbali na shukrani zao katika kukithamini kile ambacho kinafanywa na wanafunzi, ikiwa kama ni jitihada ya kuonesha au ya kubadili elimu nadharia kwenda katika elimu ya vitendo. Aidha, njia ambayo mwalimu amekuwa akijivunia na kuwaelekeza wanafunzi hao ya self help, kutumia rasilimali zilizopo kujiletea maendeleo yao wao wenyewe, imekuwa ni chachu kubwa ya kutengeneza jamii iliyo bora, na imekuwa ni chachu kubwa ya kutengeneza jamii yenye uwezo wa kujitegemea. Karibu. Tulikutana na wanachangamoto ya mtaji mdogo katika biashara yao ya ukodishaji wa viti. Sisi kama group namba 2 tukaongezea mtaji kwa kuwanunulia viti vingine 10 kwa ajili ya kuongeza faida kipindi watakapokodisha mtaani kwao. Lakini pia kupitia kitu tulichofanyia tumeweza kusaidia mambo mbalimbali, ikiwemo kama kwa kipindi cha nyuma kwenye ofisi ya mwenyekiti pale kulikuwa na upungufu wa viti, kukiwa kuna vikao vya mitaa walikuwa wanashinda sehemu ya kukaa, lakini pia kwa namna tulivyofanyia tumeweza kuboost kitu fulani hata katika nyanja za kiserikali. Napenda tuwapongeze jamani. Hivi ushaona samaki kwenye picha? Kimsingi wameleta kitu kimoja unique sana. Chakula bure. Chakula bure. Kwa ni watu ambao tunatakiwa tuishi nao vizuri. Ila yote yanatokea ikiwa ni tukiwa na mahusiano mazuri, na ndio maana wanasema social capital ni zaidi ya fedha ambayo unayo. Kwa hiyo unaweza kaona wameweza kufanya kitu kwamba unauza hisa, unanunua samaki kwenye karatasi na
kimoja kizuri sana. Sambamba naye napenda niwakaribishe group namba 1 extension kama mko tayari. Hapa kuzungumzia kuhusu mambo tuliyofanya katika kikundi chetu cha Mahalisile kinapatikana mtaa wa Makumbasi, kata ya Mbuyuni. Kwanza kikundi kilianzishwa tarehe 25 mwezi wa 10, 2014 na kinajihusisha na shughuli kuu mbili za kujiongezea kipato ambazo ni vikoba pamoja na utengenezaji wa sabuni. From the time tunafika pale tulikuta kwamba wana changamoto ya ujuzi au utaalamu wa kutengeneza hizo sabuni. Kwa hiyo kwa muda ambao tunafika wenyewe walituambia kwamba walikuwa na hilo tatizo, na kutokana na hilo tatizo walisizi kuendelea na hiyo biashara. Kwa hiyo sisi katika kikundi chetu tukaja kugundua kwamba mmoja kati ya memba wetu ambaye ni Alice, Madam Alice hapa, anaitwa Alice Newton, ni expert katika kutengeneza sabuni za maji nzuri kabisa na zenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo tuliweza kumtumia huyu kama hazina katika utengenezaji wa sabuni hizo. Lakini pia kitu kingine tulichokuja kugundua, sabuni walizokuwa wanatengeneza mara ya kwanza walikuwa wanaweka katika package kama hizi za kawaida tu, afu hazina branding wala hazina lebo. Kwa hiyo sisi tulipofika tukafanya value addition katika sekta ya kuweka vitu kama hivi lebo pamoja na kubadilisha packaging. Tukaweka package kama hizi, tunaona kama hivi na lebo pamoja na mzee kwenye kitengo chake ya sema na rangi aikatumia chumvi sulfuric acid na perfume glycerin silex English. Umeona experience kwa nini? Naamini hapa kuna watu ambao walikuwa kama mimi, walikuwa na mimi ukiangalia hivi unaona kama hiki kitu simple kutengeneza, kumbe ni kitu ambacho kina ingredients za kutosha. Na sambamba naye niwakaribishe group namba 9 DCD. Kwa kuzingatia muda, fanya haraka tuje tumalize. Group namba 9 DCD. Nitatoa story kidogo ya group namba 9. Group na Upendo Women Group ambazo tunaenda kutembelea. Upendo Women Group ina wanawake 21 ambao ni active members. Shughuli zao ambao wanajishughulisha ambazo ni current projects ni soap making na financial loans kwa wale members. Lakini historia yao walikuwa walitueleza kwamba walikuwa na miradi kadhaa ambao walikuwa wanagawa vyakula, wanasema migawani, ikitokea event yoyote wanakuja, lakini ikatokea picha nilikuwa nataka ni project hapa, ila BCI haijarudi, kaona kwamba nitashare na event of director, maana matukio yote na video haijakaa sawa. Hiyo hapa ni sample ya picha na hii batch of making. Kwa sabuni ya jana. Kafanya side pro. Hiyo mimi ndio character kasa. Ukikuwa naendelea kwa historia yao. Wakaanza mradi wa pikipiki. Wale bodaboda wakaibia hela wakaachana nao. Hapo mwisho wa siku ndio wakaja kwanza kutengeneza sabuni, lakini kutengeneza sabuni kipindi kile sisi tunaishia kwao. Tukaanza kuzungumza nao, akasema wenyewe walikuwa wananunua sabuni kutoka sehemu mbalimbali, wananunua sabuni wanakuja kuuza. Lakini silipoenda kupitia sisi tulipoenda kupitia ujuzi wetu na ulivyotufundisha
kwa sababu kwa tunajua jinsi ya kutengeneza sabuni soap making, wao tukaeleza kwamba unaweza mkaitengeneza wenyewe. Maana wakatuambia kwamba katuletee sample au vitu ambavyo vinahitajika, hizo ingredients za kutengeneza hizi soap making. Tukawapelekea na wakalikubali. Sasa hivi wanatengeneza. Hii ni sample moja wapo ya nini? Ya soap making mwenyewe wanatengeneza. Kwa kupitia tulipokuwa tunajifunza darasani sio pia na pili, so imetusaidia sana wenyewe wapata ujuzi kupitia Zero Impact. It means awango Upendo Women Groups wamekuwa being empowered, especially tupo kwa ujuzi kila mtu according to individuality. Awango Upendo Women Groups wanatengeneza sasa hivi, kuna wamama mwingine anatengeneza, anajihusisha na usaji wa miti ya matunda. Picha zote zipo hapo. Mwingine anasema chakula migawani, anatengeneza hiyo timizi ni yenyewe tofauti na group zima. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Hiyo ni short kwa tumbe. Asanteni sana group namba 9. Kabla ya kuwakaribisha group namba 8, napenda nizungumze kitu kidogo. Hakika wote tunazungumza vitu ambavyo tumevifanyia kazi na impact ambazo zimetokea katika jamii. Hivyo basi, hii ni kama sehemu ya maonyesho. Grupu namba 1 nadhani wamejaribu kuexplain vizuri mpaka bei za bidhaa. Mkitaka mnawaona mnanunua. Pia grupu namba 8 wamekuja na kitu cha tofauti. Nimesikia mnazungumza mambo ya chips sijui nini, kwa chips lazima zihitaji mayai. Grupu namba 8 wamekuja na mayai. Kwa hiyo watakapokuwa wanatoa presentation yao kuhusiana na kitu ambacho wamekifanya, si vibaya mkanunua mkienda kujivinjari. Au vipi? Basi kwa nafasi hii napenda niwakaribishe grupu namba 8 waweze kuja kutuelezea walichofanya katika jamii. Karibuni. BCD. Anapote mko vizuri. Sisi ni grupu namba 8. Tulikuwa tukifanya project na kikundi kinaitwa Maendeleo Magadi, kinapatikana Magadi. Kikundi kinajishughulisha na shughuli mbili. Cha pili ni kilimo. Kwa ufugaji wanafuga mifugo mbalimbali. Kuna kuku, kuna mbuzi na mifugo mingine midogo kama bata nini hivyo. And then kwenye kilimo wanajishughulisha na mazao ya aina mbili, ya biashara na ya chakula. Katika mazao ya biashara mosi ambayo ni wameelekea kipaumbele kikubwa ni ndizi. Wana mradi wa ndizi, wana shamba lao kubwa inapatikana maeneo ya msingi pale ya Magadu. Ile shamba lao wanazalisha ndizi na pia njia kubwa pale ni njia ya umwagiliaji pamoja na kutegemea maji ambayo yanapatikana maeneo yale. Katika changamoto ambayo tuliokuta wako nayo, the current tulivaina walikuwa hawana masoko ya kuuza biashara zao. Most walikuwa kutegemea wakizalisha ndizi au ayo mayai au product zao walikuwa wakiuziana wao kwa wao, ama wakitaka kwenda mbali zaidi kwa watu wa jirani. Kwa hiyo sisi tulivyoenda katika kuwadi value, tumewasaidia kupromote biashara yao kwa kutafutia masoko. Currently sasa hivi kuna soko Kingalu wamekuwa wakiuzia biashara zao kama products za kilimo pamoja na vitu kama mayai na products zingine. Yes. Na katika changamoto kubwa ambayo tunakutana nao, walikuwa wakitumia mbinu ni local way ambayo zilikuwa na impact ndogo sana. Tulikuta mabanda yao ya kufugia yalikuwa machafu, hayana miundombinu mizuri kama maji nini kwa ajili ya chakula na vitu ambavyo kuzalisha. Walikuwa na kuku 100. Katika kuku 100 ingine ni wa nyama, ingine ni wa mayai. Na kwa siku walikuwa kuzalisha tray 4 mpaka 5. Lakini kwa sasa hivi tumewasaidia kwa kuboresha mazingira, kuwapatia mbinu sahihi za chakula sahihi ambacho ni kizuri zaidi na ambacho kinasaidia kuku wanataga mayai mengi kwa siku na kuzalisha impact kubwa. Kwa sasa wanaweza kuzalisha tray 9 mpaka 10 kwa siku moja.
kuwasaidia kujifunza zaidi, kujua kuendesha biashara, kujitatua kiuchumi. Kwa hiyo sasa hivi wana access ya kujifunza, na kwenye simu zao pia walikuwa hawana network marketing, hana network ya kukuza soko lao. Kwa hiyo tunawasaidia kutumia simu zao za mkononi. Sasa hivi wanaweza kupromote biashara zao wenyewe, wana website yao wenyewe, wanaweza kutuma product zao na wanasambaza. Na even kwa wanafunzi sisi kama sisi tumekuwa chachu au sehemu ya kupromote biashara yao kupitia sisi, wamekuwa kujipatia wateja na sehemu ya kuuzia biashara zao. Kufikia hapo naomba niwasilishe, na hii ni sample ya mayai ambayo tumefanikiwa kujaza mayai mazuri sana. Tukayaona. Bei moja ni 50. Kupata faida 50. Naomba kuwasilisha. Asanteni sana. Mayai jamani ni 50. Bei shilingi ngapi? Asante sana grupu namba 8. Napenda niwakaribishe grupu namba 8 extension. Grupu namba 5 DCD. Magupa yaisha tu. Tuzingatie muda. Wapiga picha. Weka pose. Weka pose. Ipo kati ya Mlimani mtaa wa Kileka. Kikundi chetu sisi kinajihusisha na miradi tofauti tofauti. Mradi wa kwanza walionao ni mradi wa bajaji. Wana bajaji 2 ambazo bajaji hizo wamezifanya zitakuwa kama ajira kwa vijana wengine. Bajaji hizo zimetumika kama kutoa ajira kwa vijana wengine, na pia mradi mwingine walionao ni mradi wa utengenezaji wa pemba. Mwanzoni kikundi kile kilikuwa na wanawake 3 ambao walikuwa na fahamu kuhusu utengenezaji wa pemba. Kwa hiyo hata kwenye upande wa uzalishaji wao walikuwa wanazalisha kwa kiwango kidogo sana. Ila sisi kama sisi kwenye grupu letu tulipata pia wasichana wengine 3 ambao walikuwa na uwezo wa kutengeneza pemba hizi. Kwa hiyo wao kama wakatumika kama njia ya kutufungulia sisi sehemu ya kuweza kuwasaidia kwenye utengenezaji huo. Kwa hiyo wiki yetu hapo kwa bahati mbaya imesema chache, ndio waprojektia jinsi tulikuwa tunashiriki katika utengenezaji wa pemba hizo, na kwa siku tulifanikiwa kutengeneza mifuko 6 ya pemba, ambazo pemba hizo pia tulifanikiwa kupata connection ya masoko kwa ajili ya kusafirisha pemba hizo, na mpaka sasa tunapoongea kila pemba hizo zinapozalishwa zinapelekwa Lindi. Na kwa ambao hawajui pemba ni kitu gani, pemba ni ule udongo wa kula, udongo fulani ile ni mwembamba unaliwa. Na kitu kingine ambacho sisi kama grupu tuliona ni manufaa kwa wanakikundi wenzetu ni kutengeneza sabuni, ambazo ni sabuni zinatengenezwa zenye ubora mkubwa. Sabuni hizi zinatumika hata kwenye maji ya chumvi. Yaani hizi sabuni ukitumia hata sehemu ambayo ina maji ya chumvi haikatiki, yaani bado inakuwa na povu zito sana. Kwa upatikanaji wa sabuni zetu hizi ni shilingi 2,000 tu. Ni sabuni nzuri, zina harufu nzuri pia. Ni harufu ambayo hata ukizuia nguo bado inabaki. Na pia kitu kingine ambacho tulitamani zaidi, kikundi kile kilikuwa kinatamani kuongeza bodaboda. Na kutokana na faida ambayo ilipatikana kwenye utengenezaji wa pemba, walitushukuru sana, maana kwa kiasi fulani ule utengenezaji wa pemba uliongeza faida kwenye kikundi chao. Mara ya mwisho waligonga hisa, walifanikiwa kupata shilingi milioni 67, ambapo faida ambayo ilitokana na pemba ni shilingi milioni 2.5. Kwa hiyo sisi tunajivunia kwa kuwa tumekuwa chachu na sehemu ya wao kupata faida hiyo. Asante sana grupu namba 5. Kwa kumalizia, niwakaribishe grupu namba 7 PCD. Namba 7.
Group namba 7 tulisaidia, na nadhani kama profesa ulikuja kwenye hilo group na ulitembelea. Hilo group linajishughulisha sana na mambo ya bustani, tengenezaji wa bustani. Tuliwakuta kwa na matuta 8 tukapeleka mpaka matuta 26. Kwa hiyo tumewasaidia kwa kiwango kikubwa katika uzalishaji wa mboga mboga na aina nyingi za mboga mboga ambazo group limepata kwa sasa hivi sana. Wamefika na vitu vya habari leo kutengeneza bila na hawa watu wanakuja sasa hivi tunapigia wako njiani wanakuja, maana zile mboga zingechumwa jana zingesinya kuonyeshwa leo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wako harakati ya kuja kuonyesha hizo mboga kwenye magrupu yao. Kwa hiyo ndio kuna kitu ambacho tumefanya hapa, lakini kwenye sehemu ya bango kama tulivyokuambia na tulivyoambia kipindi kile, walikuwa na shida sana ya bango la kutangaza biashara yao. Kwa hiyo sasa ukienda pale downtown ambapo ndo karibu na ofisi yao, kwa sababu ulifika pale tunawatengenezea bango la shilingi 60 kubwa pale linaonyesha ofisi yao ilipo. Sisi hataki kucheka sasa. Unaonekana wao tunaweza wao wa extension wamefika na wameona vile ambavyo tumefanya kwenye ile group. Kwa hiyo wale sasa hivi wanakuja na zile mboga, lakini baada ya zile kuonyesha kwamba wanakuja kuonyesha siku ile ya wiki ya study break, tukawasilisha tena kwamba wakauze tu ili basi hasara isiingie, lakini wangetakiwa kuja kuzionyesha leo hapa kama sehemu ya maonyesho. Sasa mko njiani jamani. Sasa mko njiani sasa hivi wameshaishi. Kuwatangaza zaidi sana pale sehemu ya mjini. Na naamini ulipika na uliwaona na ulipiga nao picha, na hiyo picha pia iko kwenye vitu vyetu hapa ulipofika, na uliona pia response ambayo walitoa kwa wanajamii. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho tumekifanya, lakini mambo kama perfume ambayo tumewasaidia na batiki pia walikuwa wanataka kuja kuonyesha leo hapa utengenezaji wa batiki. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuonyesha ilikuwa hapa, walikuwa wanakuja kuonyesha kwenye ile exhibition namna ya kutengeneza batiki kwa dada baadhi na wadada ambao wamesuka hapa, wadada wengine wamesuka kwenye hizo ofisi zao, maana wanajishughulisha na mambo hususi, na kama unavyoona wamejitolea kwa namna hiyo. Kwa profesa hili liko vizuri, na vile vitu vingine vyote vitafanyika siku katika kikundi chetu hiki. Kama mnavyoona pale, posta yetu inajieleza kwamba kuweka hisa, kupanda, kuvuna mafanikio. Kwa hiyo kikundi chetu kilikuwa kinahusika na vitu kama hivyo. Wakati tunaendelea kufanya nao activities mbalimbali ambazo tulikuwa tunafanya, jambo la kwanza ambalo tulikuta wao wana changamoto, walikuwa na mradi wa kutengeneza wa kutumia bajaji, walinuaga bajaji wao, lakini mwisho wa siku kutokana na poor management waliokuwa nayo wakashindwa kuendeleza mradi ule. Hivyo tukaangalia sisi kama wanafunzi tunaweza kuwasaidiaje. Wateja walikuwa hawana zile bidhaa, zilikuwa zinabaki wiki inaisha, lakini wanajikuta bado wana zile bidhaa za wiki ambayo walikuwa wamezalisha kwa wakati ule. Kwa hiyo tukajitahidi kama wana kikundi, tukabidi kuwatafutia maswali kwamba walikuwa hawana accounts. Kwa hiyo pesa zao walikuwa wakitunza katika viboksi vya bati. Na kitu kingine pia walikuwa hawana katiba. Tukuonyeshe matokeo yaliyotokana na uwekezaji wa nguvu za wanafunzi ambao wapo chini ya usimamizi wa Profesa Razil Madaa. Uwekezaji huo umefanikiwa kuleta maendeleo katika jamii ambao ni kutokana na vikundi mbalimbali. Faida ya kwanza ambayo imetokana na uwekezaji huo ni utoaji wa ajira kwa vijana. Wanafunzi hao kutokana na mafunzo waliopatiwa darasani wameweza kutumia knowledge walioipata kwa ajili ya kuwekeza nguvu na kufundisha vikundi mbalimbali kuweza kutoa ajira kwa vijana. Mfano, kuna baadhi ya wanafunzi katika vikundi vyao wamefanikiwa kuanzisha miradi mbalimbali ambayo imetumika katika utoaji wa ajira. Kikundi cha Songa Mbele kimeweza kufundisha kikundi wao kutoa mafunzo ya utengenezaji wa sabuni, ambao utengenezaji huu wa sabuni umefanikiwa kutoa ajira kwa vijana ambao wanatumika katika usambazaji wa sabuni hizi. Faida ya pili ambayo imepatikana ni kupata maarifa zaidi kwa wanakikundi. Mwanzoni baadhi ya wanavikundi walikuwa hawajui jinsi gani ya kuongoza vikundi vyao, ila kutokana na mafundisho ambayo wameyapata kutoka kwa wanafunzi hao wamefanikiwa kuwa na mwongozo mzuri na uongozi mzuri katika vikundi vyao, na pia wamefanikiwa kuwa na kujifunza wamefanikiwa kujifunza mafunzo ya ujuzi wa uongozi, ambao mafunzo hayo ni mojawapo ni kuhusu planning, au kwa Kiswahili tunaweza tukasema mipango. Wamejifunza kuwa na mipango mizuri, kwa mfano upangaji wa bajeti mbalimbali,
upangaji wa mapato. Je, kitu gani kitumike, kitu gani kisitumike? Na pia wamekuwa na organization nzuri, wamepata mfumo mzuri wa kuwakusanya wanavikundi wao, na pia wamefanikiwa kutatua changamoto moja kwenye vikundi vyao. Changamoto ambayo mojawapo iliyokuwepo ni uchelewaji wa wanavikundi au wengine kutokushiriki. Ila kutokana na ujuzi waliopata kutoka kwa wanafunzi, wamefanikiwa kupunguza tatizo hilo kwa 98%, ambapo sasa hivi wanavikundi wanakuwa motivated, unapata hamasa mbalimbali ambazo zinawasababisha wao kuwa na shauku zaidi ya kutamani kuendelea kushiriki kwenye hivyo vikundi vyao kila siku. Faida hizo zimetokana na shauku kubwa ya msimamizi wao Raziel Profesa Madaa. Faida hizo zimetokana na shauku kubwa ambayo imetokana na msimamizi wao Profesa Raziel Madaa, ambaye amekuwa na shauku kubwa ya kuiona jamii ikihama kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine, ambapo amewezesha zaidi kwenye kubadilisha elimu ya nadharia kwenda elimu ya vitendo, ambapo wanafunzi hao wamewekeza nguvu kubwa sana katika kubadilisha ile elimu waliokuwa wanafundishwa darasani kwenda katika elimu ya vitendo, ambapo elimu hiyo ndio imesababisha kuleta faida nyingi ambazo zimeonekana katika vikundi hivi. Kutokana na maonyesho hayo ambayo yameonyeshwa kutoka hapo mwanzo, shughuli ambazo zimekuwa zinafanyika na faida ambazo zimeonekana ni kama zifuatazo. Fundisha maana yake hiyo fedha ambayo mtakuwa mnaipata. Mimi kwa tuje tuone kama na mradi gani mwingine tuje tuanzishe. Unaona? Kwa mfano mradi ambao labda tunaweza kusema ule kwa labda kwa mfano kama ukopesheni wa sukari, unaji wa sukari. Lakini kwa mfano kama huu tunaweza kuanzishia muhudumishi. Si ndio? Na sisi wenyewe tunakuja tunatazama tunaona kama je unaendeleaje. Na licha tu ya kuendelea pia na sisi tunajibu labda kutoka labda hata masoko, unaona wateja wanunuzi, si ndio? Lengo ni faida ambayo nyinyi mtakao mnaipata mnaitumia kama kwa matumizi mengine, si ndio? Kwa ndio hivyo. Kwa nadhani labda tungepata picha nini? Viona hapa chini hivi hapa vyote ni vifaa vya kutengenezea sabuni ya maji. Tutaanza moja badala ya nyingine ili kila mmoja aweze kuelewa ni kifaa na kazi yake. Tunaanza slash. Unapoanza kutengeneza sabuni ya maji, unaanza na hiki kifaa kinaitwa slash. Hii hapa inaleta uzito wa kwenye sabuni, na pia hakikisha unapoenda kuweka kwenye nani inakuwa ya kwanza, hakikisha unaikoroga mpaka inakuwa nyeupe. Unaikoroga kwenye kifaa chako ulichoandaa kwa ajili ya kutengenezea. Hiki ni cha kwanza. Cha pili, baada ya kukoroga hiki kifaa ambaye ni slash, unakuja sulfonic acid. Hii sulfonic acid inasaidia kwenye reaction ya sabuni ya maji na kufanya mchubuko kuondoka. Hii hapa inaitwa sulfonic acid. Baada ya hapo unakuja hii hapa inaitwa soda ash. Soda ash hii hapa inaleta mvuto wa sabuni yako, inaleta povu, inaleta na uzito wa kwenye sabuni yako. Ukitoka hapo unakuja CMC. CMC yenyewe ni ya 4 kutia kwenye sabuni yako. Hii inasaidia pia kutoa mchubuko na kuleta uzito kwenye maji. Baada ya hapo utafika glycerin. Glycerin kama tunavyojua kazi ya glycerin ni kutoa michubuko ya kwenye sabuni. Yaani mtu anapofulia asiwe michubuko ile meupe. Tutafika chumvi. Chumvi hapa hii hapa. Tusha dilute kwenye maji, lakini ni chumvi ya mawe. Unapoenda pale dukani unawaambia naomba chumvi ya mawe nusu au kiwango chochote unachotaka unapewa. Duka linapatikana Sabasaba, jengo la CCM. Karibu na jengo la CCM tuambia duka la wajasiriamali unapata. Hii hapa ni perfume ya rose, lakini kuna perfume nyingi sana. Kila mmoja anavyotaka. Kuna limao, kuna glory, kuna rose, kuna strawberry na kadhalika. Hii hapa ni rangi ya blue. Tunaweka rangi kwenye sabuni, licha kuwa sio muhimu sana kwenye sabuni. Unaweza kaweka hata rangi nyeupe, vyovyote kuacha hivyo, lakini ili kupendezesha sabuni yako unapaswa utumie hii hapa. Alafu hivi vifaa nilivyovaa ni gloves. Hizo hapo kila unapotengeneza sabuni unapaswa uwe navyo. Kuondoa ile usije ukashika reaction ikakuvuta. Hivyo ni vinini kama baba. Wala usije. Hiyo zote ni nini naanza kurekodi.
Umewasha? Ngoja tu tunani tuete mwiko basi. Soda, yani soda ukitia tu umwevu katia maji tayari. Yani sabuni hii hapa inasaidia povu. Yenyewe haina madhara, lakini ndio hivyo kama ilivyo unga ukiingia na lazima ukoe, lakini haina madhara sana. Nadhani utaona baada ya kukoroga hii, yaani inakuwa imeshajitengenezea povu. Nishikie ndoo. Tunaona ugali ni kama poa. Hapo kitia maji tu povu lako linakuwa tayari. Unga una madhara. Unga una madhara, ni kama tu unga wa kawaida ila utakuoa. Unaona hapo kitia tu maji hapo tayari. Unaona povu lako ile, yani hii sabuni ishafika kwa mwisho. Kwa hapo tunatengenezea sisi sabuni yenyewe. Nadhani povu mnaliona. Lakini inabidi tutie kidogo kidogo kuhakikisha kwamba yale mabuja tunayaondoa. Ukitia mengi mengi utayaona. Mimina tena. Basi. Lakini hakikisha kwamba kwenye nani sabuni yako unakoroga upande mmoja tu. Umeona? Sabuni inaanza kuwa tena nzito. Kwa hiyo unakuta kama nzito sabuni yako umetia chumvi inakuwa nzito. Unaenda nini? Unaiongezea maji. Tia tena. Unaona? Maji ya chumvi si yanaharibu nguo. Sasa niweje kwenye sabuni ya maji? Hapana, niambie. Haiharibu nguo. Isipokuwa umeona kama hiyo hapa sabuni yako inakusaidia kupata povu na inakuwa nzito pia. Inategemeana. Kama maji ya chumvi yanaharibu nguo. Kusome hapo kitabu shida unaiweka. Ajamaza. Angesikia. Hayo mambo yatakuuliza kitu sasa hivi. Nitajibu sasa ni kazi yake. Wanauliza kazi yake tu. Mshawaribu. Wewe kwenye kuweka unakadiria. Neka. Na usikiva kama makini sana. Hiyo ni asidi, unajua wewe. Hakikisha imechanganyikana na yenyewe kwa kama inasaidia kwenye reaction ya sabuni. Kwa hivyo lazima uvae mask. Soda. Alafu kwanza hapa hapo pimo napeleka. Inachanganyika vizuri. Inatusaidia kuondoa miwasho wakati wa kutumia sabuni. Mmeona hii hapo, kiliweka tu maji kidogo. CMC ndio inavyoitwa. Kwa hata ukienda kwa DM. Kwa ukikosa DM watakupa hii ya maji. Ile ni kali sana. Hii fanya sabuni yako isiharibike. Ikae kwa muda mrefu sana. Kama nilivyosema, ukichanganya hii reaction lazima kutokee na povu kama ulivyoona. Ukitia tu maji kidogo lazima povu itokee. Kwa hiyo hakikisha kwamba sabuni yako tukatengeneza na kunania na kutumika.
Kila unapochanganya au unapoweka reaction lazima ukoroge upande mmoja. Isingekuwa hapo kwenye ile grupu nimesha. Chumvi. Hii hapa ni chumvi. Lazima ununue ile ya mawe. Ila sasa hapa mimi ninunua ya mawe nikadilute. Yaani inakuwa ni kama maji hapa hivi. Kwa hiyo nimeikoroga ili tusipate shida. Sasa tunakuwa sawa. Hayo maji yale yalibaki. Tunafanya. Wewe unaniambia kama ni nzito lakini hauwepo sana. Natosha. Nzito. Lakini utatumia sabuni nyingi sana. Kama ni kufulia utatumia sabuni nyingi sana kufulia. Alafu nguo itakuwa chache. Unapima kwa vijiko au unaweza kupima kwa nani? Au unaweza kutia tu kukadiria. Kama mimi nitapima kukadiria. Bado hapo ni nyuki. Usibadilishe mwelekeo. Nataka kubadilisha mwelekeo. Nataka kubadilisha mwelekeo inataka nini? Wewe ulikuwa wapi? Sabuni ikatwi. Unaharibu. Si unaharibu. Group background. Huruma Group was established in 2016 with the motto Kujikwamua Kiuchumi, meaning to uplift ourselves economically. The group has 32 members including 27 women and 5 men. They meet on Friday at 4 p.m. The leadership of Huruma Group includes chairperson, vice chairperson, secretary, treasurer, and committee members. The currently chairperson is Omari Mionela and the vice chairperson is Betty Baraka. Group activities and social role. Huruma Group is actively involved in organizing and distributing food during events like funerals, weddings, and birthday parties. Lending sugar and money among members, renting cooking utensils, preparing food for special occasions, and serving collectively to support members during emergencies such as illness and bereavements. They also provide small business kits to members such as soap making material to support personal income generation. Achievements of Huruma Group. The group has made a significant progress, created a constitution, opened a bank account, received loan from the local council covering 50% of their project cost, purchased 200 serving plates for rental income, strengthened internal unity and financial disciplines. So here are the challenges that Huruma Group face. Despite the success, Huruma Group faces challenges such as limited understanding of group dynamic among some women, local awareness of how group system operate, shortage of serving plates for larger events. Here are student intervention. So as a school number 5, we identify shortage of serving plates as a key barrier. Initially that group had only 200 plates, so we contributed 300 more, increasing the total to 500 plates. This intervention was based on participatory assessment and collaboration with the group. Value added. Our contribution added value in several ways: improve the group's capacity to serve food efficiently, strengthen their reputation and reliability in the community,
provided us with practical experience in participatory methodology, group coordination, and resource mobilization. Reinforced the importance of student community partnership in sustainable development. In conclusion, our work with Huruma demonstrated how academic knowledge can be applied in real-world challenges. By supporting a local initiative, we not only addressed a practical need but also contributed to a long-term community empowerment. And that's all. Thank you for listening. Naomba sasa mtu hapa hata hapo ngoja ngoja kuvusha barabara. Ni kweli au? Mafanikio ni mazuri kwa sababu alisema kwamba baada ya kuwapata wale wateja permanent, biashara yao na wao wanajua. Lakini mama, labda tuzungumzia kitu moja kwa uzalishaji wa kuzalisha vitangazo. Kila msemo kama mmoja
sana mafanikio haya, kwa sababu tunaacha kitu ambacho kinaonekana na kitakuwa endelevu kwa nyakati nyingine ambazo zitakuwa mbeleni. Lakini pia hapa huyu mama ana biashara yake binafsi ambayo anaifanya hapa sokoni, na kwa sisi kama tumefika kwenye eneo la kazi ambapo wanafanyia kazi yake, na tunataka tukujua pia mama, biashara inaendeleaje hapa, ukiangalia mauzo yako yanavyoenda kwa mafanikio yaliyopo na biashara yako. Tukae tu vifaa vyetu vya sabuni. Kwanza hii ni chumvi, kazi yake hii ndio inasaidia sabuni yetu kuwa nzito. Okay. Tunakupa sasa, tunaweza kuweka hiyo hapo, tunapiga lita 2. Hii hapa ni Siles. Okay. Inasaidia kuweka povu kwenye sabuni. Hii hapa. Hii hapa ni sulfuric. Sulfuric? Kazi yake hii ndo sabuni yenyewe hii. Kwa hiyo yani ili unatengeneza sabuni ndio hiki. Kiambia sabuni umetengeneza, hii ndio sabuni. Na inaua bakteria nini, kazi zote kwenye sabuni. Sana. Glycerin inasaidia kama mtumiaji asipauke akiwa anafulia nini. Perfume. Kuleta rangi. Nini? Harufu ndio sabuni yako inukie vizuri. Hii hapa Alkatu. Hii hapa kazi yake na yenyewe inasaidia kuipa sabuni uzito hii. Hii hapa ni soda. Kazi yake inasaidia kupunguza makali ya hii hapa sulfuric acid. Maana hii hapa ni acid. Usipotumia hivi hapa, mtu ndio anaweza kutumia sabuni kama anababuka. Haya ndio matio yetu. Na rangi yako sana, unachagua sabuni yako ya kijani au ya rangi gani? Na leo tunatumia rangi ya kijani. Ndio fabric tunatumia leo. Sawa. Ana ile mawe. Mambo kumsaidia mama ukoroga chumvi. Na mwingine sasa aje ni wapi mama, usihangaike, wapi vijana. Wapi wakoroge huko. Tunakoroga huko Mombasa. Huyo ni Bwana Mustafa Ilunde, anaendelea na zoezi letu la ukorogaji wa chumvi ya mawe. Yaani huu tunakorogea huko. Hapa tupate mwingine. Tunashauri tukiata japo tunashauri watu tunatengeneza sabuni, kila kifaa unachoweka ujitahidi hata uzungushe hata dakika 10 nini. Yaani ukiweka kingine sio kumelundika kwa pamoja. Lakini formula zinategemeana. Kuna wengine wanachanganya moja kwa moja, lakini ndio kabisa sio unaweka kitu ili uzungushe kwanza ndio uendelee. Sawa. Sio siweke kwanza. Tuna nini? Mimi na simu nyingine ila nani? Angel mimina hiyo. Madam Angel anamimina simu. Hii ya tangazo. Hii ni tangazo. Gani inaita 20? 40. Hii 40. Watu nikutenganisha.
After dairuti mbele kwa mbele, maji tutaongeza jaba lingine. Unafanya nini hapo? Na mimi na na hii pia ni serious. Hizi hapa tunazipanga kwa separate. Hii hapa na hii. Kuroga kwanza hii hapa afu ndio tuweke hii hapa. Hii sawa. Au wape umu. Ukongea upande mmoja jamani, kuna kongea sikate hivi. Kisuje kwanza kitanani. Unajua ndio hata chumvi. Baada anakuja kuingia huko. Anafuatia Mr. Ayubu Mvungi kukoroga. Mr. Ayubu Mvungi. Mimi na yote. Ni nini tunaweka maji. Ile sulfuric acid. Angalia sije ukaungua kijana. Fahamu taarifa za awali za kikundi. Kama kikundi kiko maeneo gani, idadi ya wanachama kwenye kikundi, wanawake ni wangapi kwenye kikundi, idadi ya wanaume ni wangapi, kikundi kimeanzishwa lini na vitu kama hivyo. Na mnajishughulisha na nini? Hata kama kuna miradi ambayo ipo inaendeshwa na kikundi pia wanahitaji kufahamu. Kwa hiyo mambo kama hayo. Kwa hiyo kadiri tutakavyokuwa tunaendelea na mikutano, kuna taarifa zingine nyingi watahitaji kuzifahamu ambazo tutakuwa nawapatia, sababu si watakuwa site na wao wanakuwa wanakuja wanajumuika kwenye kikundi siku ya mikutano ya kikoba chenyewe, watakuwa wanahudhuria. Kwa kifupi ni hivyo tu. Ndio tukaribishe tu uanze kuzungumza nao ili tuokoe muda. Kikoba ni ya kuweka na kukopa. Ndio tunafanyikaga kufika kwenye kikoba ni tunanunua hisa. Tunanunua hisa, tunaweza tukanunua hisa. Tunasema ni imeuzwa kuuza kwa hiyo ni mkopo. Anakopeshwa mwanachama, anarudisha labda kwa asilimia kadhaa. Anaporudisha mwanachama mkoba mara nyingi, ila kuna miradi mingine midogo. Mfano pale wakati mwingine tunakupaga tuna viti na meza tunavikodisha kwa watu pale, nayo pia ni miradi ambayo inafanywa na mkoba. Kikoba chetu watu ni wanawake tuko 20.
Na vipi, kuna changamoto gani tangu mwaka ulianzishwa mpaka sasa hivi? Changamoto ni nyingi sana sana sana. Changamoto ambazo tunazo kubwa kwenye urudishaji wa pesa. Tukisha kopeshana pesa kwa vile udhamini kile kuna mtu ambaye anarejesha vizuri, lakini kuna mwingine harejeshi. Tunakwenda mpaka kwa maafisa maendeleo wa kata, wanakuja kwenye vikundi kutoa masomo, na wanafunzi kama hawa tunapokutanaga, sio sisi tu tunawapa tulionana naye, na wao pia kuna watu wako hapa wanasema wanasomea mambo wakija pia na wao pia ni wanatoa maoni mawili matatu. Uliko mkubishani kwa mtindo huu, mwingine anasema ningefanya hivi pangekuwa nikana kazi kidogo kwenye habari ya kurudisha pesa, maana pesa ya mtu anayopewa ni yake na wenzake. Mfano mimi nina hisa za $600,000 lakini ninataka mkopo ni milioni 2, pale ya kwangu ni $600,000 tu, zile ni milioni 1 na $100,000 ni pesa za mtu. Kwa hiyo unakuta mtu asiporejesha ni makosti kikundi kizima. Changamoto ambazo zipo kwenye kikundi kuna wengine watupokea kama walivyotupokea wewe. Na tunawakaribisha Bukoba, ila mtu ambaye atabaki na namba yangu wakati nikija mtoe mapema ili tupange muda, tupange pa kuwaweka mko wengi na muda ni robo saa kabla ya kikundi chetu. Umeshamaliza sisi hapo. Nenda nyosha tu, unaandika nini tena huko? Peka dash alafu chapa mwaka huko 2026. Siweke mavitu mengi tuonekana uchafu. Basi. Namba 2, umekuja kuongeza thamani kwenye kikundi cha Furaha Vikoba, lakini pia Furaha Vikoba anaonyesha na biashara mbalimbali. Kama tunamkabidhi mwenyekiti wa Furaha Vikoba hivi viti viweze kuwasaidia kwenye biashara yao ya kukodisha viti pamoja na meza. Mwenyekiti, naomba upokee viti ambavyo tumeleta group namba 2 ya kuongeza thamani kwenye mbarikiwe kwa kutuwezesha. Asante, tunashukuru. Kwenu na kutupokea kwenu ni wanafunzi kutoka hapo chuo cha kilimo SUA. Tunasoma somo la ni ugani kilimo, tunaweza kutetea, lakini pia tunahusiana na maendeleo ya jamii. Kwa hiyo ujio wetu kwenu ni kwa ajili ya kujifunza sasa mnafanya nini, lakini sisi pia tunaweza tukashare kitu gani kwenye vile kile mnachokifanya, kwamba hata sisi tunaweza tukasaidia kidogo kujifunza kwenu na nyinyi mkajifunza kwetu. Kabla sijaendelea, mbele yenu ni wanafunzi kama ndivyo watambulisha kwa ujumla wetu. Naomba nisiwasimamishe ili tusiwapotezee sana muda, lakini pia nipende kufahamu uongozi. Kama hamtojari, tumjue mwenyekiti,
Mimi ndo mwenyekiti wa hiki kikundi cha msimamo na hao wengine ndo wajumbe wangu. Asante. Kuna nani hii ya uongozi wenu upo na nani? Kuna mwenyekiti, kuna katibu na wajumbe. Uongozi wetu ni wote. Kwenye pesa kuna mtunza pesa ndo mwenyekiti. Asante. Mwenyekiti, kama tulivyowasiliana mara ya kwanza ndo sisi tumefika, lakini tulikuwa kabla tuendelee tunaomba ombi moja. Katika kujifunza kwetu kwa hiyo kwa ufupi kama nilivyoelezea, ungeanza na kujua kama kuna changamoto, sababu shughuli zenu mara ya kwanza mshatuambia ni vikoba, ndio na biashara. Labda kwenye vikoba hapo, kwenye biashara tunaweza tukajua ni biashara za namna gani? Mtakuwa na nini wenzangu? Biashara zetu sisi ambazo tumejihusisha nazo ni biashara ndogo ndogo. Tunauza sabuni na sukari na nguo, lakini sio zile nguo za gharama sana. Tunauza kama tight, chupi, gazia. Kwa upande wa sabuni hizi mnazitengeneza wenyewe? Hapana, tunanunua na tunasambaziana wenyewe. Na watu wa mitaani wakihitaji tunawapa. Yaani ni ile mnanunua alafu wenyewe mnavinunua kwa bei ambayo mnajipangia ili kuuza. Na sukari vile vile. Nguo vile vile. Mimi inabidi kutusaidia kwa sababu nyenye ndio mnaelewa zaidi. Sawa. Tutalifanyia kazi. Tutapata. Kitu kingine mbali na hizi shughuli mnazozifanya, je, kuna kitu kingine ambacho mlitamani kukifanya? Tunatamani vitu vingi tu. Tunatamani kufuga kama kuku. Tunatamani tutengeneze sabuni zetu wenyewe, lakini sasa ndio hatujapata mtu wa kutuwezesha na mtu wa kutusimamia na kutuelekeza kabisa kwamba kuku tulikuwa tunapenda kufuga kuku. Kwa hiyo tukaanzia na tunakuta mitaji nini, hatuna vitu vya kutuwezesha kufanya hivi. Kama hapo nilivyotangulia kusema awali, hatua ya kwanza kabisa ili nyewe kupata hizi mikopo kiurahisi ni kujisajili, kuwa na katiba, kwenda kusajiliwa ili mtambulike. Mikopo inakuja ipo mingi tu, ila tu wapewaji sasa wanakuwa hawana hiyo elimu kwamba kuna hiki kitu kipo, au elimu nayo ila vigezo vinakuwa hakuna. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, sababu mmechanganyikana, kinakuwa kikundi cha vijana. Nyie hapa wote naona ni vijana kabisa. Kinaitwa kikundi cha vijana, wanatoa mikopo huko. Kwa hiyo tutajitahidi kufuatilia kwa afisa maendeleo ili aweze kuwasaidia katika hili jambo. Kwa katiba pia mtatusaidia kutu na katiba. Sasa hapo katiba samani kidogo. Kwa majina tena ila Mtoi, mwenyekiti wa grupu namba 3, mmoja kuhudhuria kikundi chetu ambacho kinapatikana Fokolent, kikundi kinaitwa Msimamo. Memba waliopo katika kikundi hichi ni memba 19, wanawake 16, wanaume 3. Kikundi kinajishughulisha na kazi mbalimbali ikiwemo kutengeneza nguo, kutengeneza sabuni, lakini pia kukushana sukari ili kupata manufaa katika grupu. Hivyo basi tumepata changamoto mbalimbali, ila pia sisi kama wana kikundi tutajua namna gani ya kutatua changamoto zao katika kikundi chao. Asanteni sana. Kudeki choo, kuosha vyombo, lakini ya kuosha vyombo inakuwa haina perfume, na kama upendelei rangi unakuwa huweki rangi. Hii hapa inaitwa sulfuric acid. Hii hapa kwa ajili ya kutoa uchafu. Alafu inaitwa slesi. Hii slesi ndio kwa ajili ya povu. Alafu ni soda ash. Na hii ndio base kwa ajili ya ku neutralize hapa sulfuric acid.
Hii hapa ni chumvi ya mawe kwa ajili ya uzito. Haya basi. Alafu nina hivi hapa vibogo. Hii ni perfume ya dofi. Kuna marashi mengi mengi. Kuna strawberry, kuna dofi, kuna hii hapa ni CD. Hii CD inasaidia kuboost povu. Inafanya kazi na hii slasher. Hii inasaidia kuzuia michubuko. Kwa sababu lazima ushike sabuni kwa unatumia. Lakini rangi tunachukua rangi ya blue, kuna rangi ya kijani, kuna rangi ya brown, kuna njano. Ila unachukua rangi ukienda kule dukani unaambia nataka kutengeneza lita 15. Kwa hiyo maji yako yatakuwa ni ndoo kubwa moja na ndoo ndogo moja. Yaani ukiwa unaanza kutengeneza hivi vifaa maji yasizidi. Ujazo ambao unataka uje utengeneze ndio ambao unakupimia. Ndio kama kwa hiyo mpaka hatua hii kwa mtu asiyependa rangi au perfume sabuni yetu iko tayari. Lakini kwa sababu sisi leo tunahitaji sabuni kwa ajili ya kufuria, manukato, kufanyia usafi ndani, tutaweka perfume, lakini pia tutaadi rangi. Ndio? Unabadilisha rangi. Achana nayo. Yaani kwa majina naitwa Moshi Isa Mokola. Ni mwenyekiti wa kikundi cha msimamo. Nawashukuru wanafunzi wa chuo kikuu cha SUA kuja kututembelea. Nawashukuru wana kikundi kwa kufika muda ule ambao tumepanga kufika. Na pia kabisa namshukuru mwalimu wetu dada Jessica kwa kuja kutupa elimu ya kutengeneza sabuni. Jumamosi tunawakaribisha sana, na kila huu ujazo tutakuwa tunauza kwa shilingi 2,000. Ujazo wa lita moja tutakuwa tunauza kwa shilingi 2,000. Karibuni sana. Tunaomba nini? Kwa hiki ambacho mmetupatia tutakiendeleza, hatutakuwa na ukomo. Tutakapomaliza hii tunatengeneza nyingine mpaka tujue tunapata faida kiasi gani. Yaani na sisi na siku tutakayotengeneza tunawakaribisha mje kuchukua sabuni yetu. Kununua kwanza tunawapa kwanza tusapa aone nashukuru mapema. Tumepata nafasi ya kutuelezea kwamba ni akina nani wanashughulika nao, ni vikundi gani wanashughulika navyo, na je wanapata msaada kutoka katika kama kampuni mbalimbali ili kuendeleza mazao yao ya kilimo. Lakini pia kikundi kama kikundi kutokana na kiongozi wao amepata nafasi ya kushukuru kwa huduma ya ugani ambayo wanapatiwa na maafisa ugani. Amewapa kongole sana maafisa ugani kwa nia njema ambayo anasaidia kama kikundi. Sababu kidogo ana changamoto, mume wake kidogo anaumwa, huaga anachelewa kidogo. Inabidi kwanza apatie huduma na nini ndio. Asante. Kama wenzangu walivyoeleza, tumekuja kujifunza. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tujifunze pamoja na nyinyi, mtuelekeze hasa mnashughulika na nini, changamoto gani ambazo mnapitia kuhusiana na hilo zao mnalojihusisha nalo, vitu gani mnapenda vingefanyika hivyo. Na sisi kama tuna maoni tutakuwa tunashare hivyo. Lakini leo tutasema kwamba tuje tufahamiane, tuwafahamu na sisi mtufahamu. Tutakuwa hapa kwa wiki labda kama hivyo ninaposema mara moja, au tunapopata nafasi tunakuja, kwa sababu kuna vipindi vingine vinakuwa vinaendelea. Kwa ushirikiano kama huo, kwa tunahitaji pia mtuelekeze kuhusiana na shughuli zinazohusika kwenye hiko kikundi cha TWIDIC. Tukianza kwa historia, TWIDIC kama TWIDIC ilianza tarehe 5 mwezi wa napeleka labda sehemu fulani masiku yote yanakuwa kwa bahati nzuri au mbaya, tuseme ni nzuri sio mbaya,
Kwa mfano tukienda katika system ya bidhaa kama ya muhogo, muhogo huwa tunauza masokoni, au kama hivi mtu anakuja ananunua anaondoka. Ukija kwa migomba kama migomba huwa tunauza humu watu wanakuja. Ukija kama hizi nyanya chungu huwa hapa tu zinaisha. Yaani kidogo ni bidhaa ambavyo vile tulivyokuwa navyo au tunavyoviendesha tunapata bahati huwa tunafikia hapa. Kwa hiyo havina sababu ya zipo hususa kwenye system ya kilimo chetu, aina ya mashamba, ukubwa wa mashamba. Tunashindwa kupata mashamba makubwa kutokana na wenyewe, kifupi tunajikongoja. Alafu pia vile na hali ya sasa imekuwa issue. Maana kilimo asilimia kubwa kinalenga umwagiliaji na hitaji na hata pia vile ukiangalia kwa hivi tulivyo kwa sasa huko kidogo ukame umetuzidia sana. Kwa hivi maji kidogo yanakuwa wenzetu wanapiga kelele. Hii transplanting baada ya kupanda ina faida zake. Yaani kuna faida kuweka kitalu kabla ya kwenda kupanda direct. Sawa? Tunapanda mbegu kwenye mashimo kule. Ukiweka kitalu zitakazoota ndio utakazokuwa unazifanyaje? Utakazozipeleka sehemu, si ndio? Tunatakiwa tuwe tunatembelea shamba letu. Tunaanzia sokoni, tunazalisha shambani kwa mapato zaidi. Na umaskini kuwa historia imewezekana? Inawezekana. Njaa na umaskini kuwa historia imewezekana? Inawezekana. Imewezekana. Asante. Kwa hiyo niwakaribisha sana kwa nguvu. Viko vikundi vingi tu. Kuna vikundi zaidi ya 8 vya kuweza na kutoka vilivyopo chini ya Mekanibu. Sasa sisa ile bila shirika lenu lile tunatangaza ndani na bachi walimu wenu wana muunganiko wao wa manispaa ya Morogoro, ofisi yao iko Sabasaba, ambayo inawasaidia kuwatafutia walimu wa kuwaelekeza, lakini kukiwa na changamoto kuweza kutatua migogoro yao. Lakini pia ni kikundi ambacho kinaweza kufunza kujifunza vizuri kwa sababu wakiwaletea rejea zao tunaendelea kupeana elimu. Wanakuja wageni wapya, wengine wanatoka, wengine wanaweza wakawa anaingia kwenye kikundi lakini mambo yake au tabia zake sio karibu. Sisi ni wanafunzi wa kikundi namba 7 kutoka chuo cha Sokoine University of Agriculture. Tumekuja kutembelea kikundi cha Tuokoane ambacho wao wanahusika na kuvunja hisa na kuwekeza pesa mbalimbali. Hivyo tungependa kwa ufupi tufahamu na aweze kujitambulisha na tuweze kumfahamu ni nani na anahusika na nini katika kikundi hichi kwa ufupi, then tutaendelea na maswali mbalimbali kuona namna gani ya kuwasaidia hawa ndugu zetu wanakijiji, wanafamilia katika kujikwamua kiuchumi na kuensure tunaita sustainable development, maendeleo endelevu katika issue ya utunzaji wa fedha. Asante sana, naomba nikukaribishe mama uweze kujitambulisha, uweze kuendelea na ratiba zingine na ni nani na wanakikundi hawa ni wakina nani. Asante. Hisa ziko. Kwa majina naitwa Mwalimu Hawa, ni mwalimu wa kikundi hiki cha Tuokoane. Pia ni mratibu katika vikundi hivi. Tupo hapa na kikundi cha Tukomboane. Kama kawaida yetu huwa tunakutana kila wiki kwa ajili ya kupanda hisa, kuwekeza hisa na kukopeshana na kurejesha ili kujikamua na maisha yetu. Karibuni. Asante sana. Basi tuendelee kuwasikiliza na tutaendelea na ratiba zingine. Asante. Maana ya hisa ni akiba, tunaweka kwenye kikundi. Tunaweka akiba ili ikifika mwisho wa mwaka huaga tunavunja hisa na faida zetu, tunaenda kufanya malengo yetu ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo kila wiki sisi tunajiwekea akiba. Tunapoanza kikundi tunaweka mtaji huo tunaita hisanzia. Hisanzia inafanyika siku ya kwanza tu kikundi kinapoanza. Kwa mfano kama leo tungekuwa ndio siku ya kwanza, basi leo tungeweka hisanzia. Hisanzia kwa kikundi kama hiki kina mzunguko wa kuanzia 3 kuendelea, haina kikomo. Mtu ameweka 2,000,000 sawa, milioni sawa, 500,000 sawa. Zeni kila wiki anakuwa anagonga zile hisa 5 tu. Kwa kila wiki huwa tunaweka shilingi 10,000, wengine wanaweka 12,000, wengine wanaweka 14,000.
tunakopa, tunakopeshana kila baada ya mwezi, tuna marejesho 10%. Baada ya mwaka basi tunafunga hesabu, ikishafika miezi 9 tunafunga madeni. Ina maana ikifika miezi 9 hatukopeshani tena, tunapeleka hela zetu benki tayari kwa kujiandaa kugawana miezi 12. Tukigawana tunaanza tena kama mlivyotukuta hivi. Kwa ufupi ndio hivyo. Ningeomba pia kama kuna maswali ambayo tumeandaa sisi kama wataalamu tuweze kuwauliza, kuona namna gani tuweze kushirikiana nao katika changamoto ambazo. Ningeomba kwa ufupi sana mtuambie changamoto ambazo mnakutana nazo kwenye kikundi chenu ambazo mnazipitia, ili tuweze na sisi kuzisikia na kujifunza kutoka kwa karibu. Changamoto zipo, unajua kila kitu unapokianzisha kikosi changamoto, si ndio? Kuna faida na kuna changamoto pia. Changamoto tunazozipata, kuna baadhi ya wanakundi wanakuwa sio waaminifu, anaweza akakopa pesa yetu akashindwa kurejesha kwa wakati. Tayari anakuwa ashatukwamisha wanakikundi lengo letu. Maana lengo si ikifika mwisho wa mwaka tuvunje tufanye malengo yetu. Maana tunapowekeza ndani ya mwaka mzima, kila mmoja pale amedhamiria kama kupeleka mtoto shule, kama kufanya kitu cha maendeleo, lakini changamoto ndio inapokuja katika mzunguko, anaweza katokea wawili au mmoja au watatu wakakopa hela zetu wakashindwa kurejesha kwa wakati, na hata mpaka siku ya kuvunja wakawa pia hawajarejesha marejesho. Kwa hiyo wakatukwamisha, lengo letu linakuwa halijatimia. Karibu. Samahani, njia gani tunatumia kuweza kufikia hao ambao wanakuja kulipa ndani ya kuweza kufikia na hizo hasara ambazo watakuwa wametia kikundi? Sisi tuna utaratibu, vikundi vyetu vimesajiliwa, vina account benki, yani viko kisheria, tunajulikana hadi manispaa mzima. Kwa hiyo wakati tukimkopesha mwanachama, kwanza kuna fomu ya kujaza. Anajaza fomu, ile fomu inajieleza vizuri atakaposhindwa then nini kifanyike. Sawa? Kwa hiyo hata kama tutavunja, amebaki na deni letu, basi kuna fomu nyingine ambayo tutakayompa, kwa sababu ni mwanakundi mwenzetu, hatuwezi kujua naye kapata changamoto gani. Mnaweza mkatushauri, si wajasiriamali wadogo wenzetu, mko shule mmesoma, mnaweza mkaona kwa kiasi tulichojielezea mkatupanua zaidi. Karibuni. Karibu Alinga. Mimi labda kwa ushauri, sifa ya kwanza ya kukopesheka, naweza kusema karibia sifa zote mnazo, basi sifa moja tu ya kuanzisha mradi endelevu ambao kuandikia ile ombi kwa ajili ya kwenda kuomba mkopo manispaa. Kwa ningeshauri miradi iko mingi, kwa ule mradi wote ambao kwa upande wenu. Habari, kwa majina naitwa Doreen Marcel Baziri, mwanafunzi kutoka Kikacha Extension. Ningependa kuwakaribisha katika kikundi chetu ambacho tumekuwa tukifanyia kazi. Kikundi chetu kinaitwa Coleman's Group ambacho kinafanya kazi ya uzalishaji wa mafuta ya alizeti. Kinapatikana hapa Misufini. Katika uzalishaji wa alizeti, kwenye kikundi chetu wanaanzia kuanzia process ya kuanzia kwenye kununua mbegu za alizeti, kuchakata mbegu za alizeti mpaka upatikanaji wa mafuta ya alizeti. Karibuni kwa ajili ya kujifunza na kununua bidhaa zetu. Naitwa Simon Ngasa na ndiye mwenyekiti au kiongozi katika grupu hili hapa. Tuko hapa katika lengo moja la kujifunza na kubadilishana mawazo kwa kote vile vile. Ningependa kusikia pia jina lako brother. Tafadhali karibu. Mimi naitwa David Abraham. Nashaka pia ni kiongozi au chama kinaitwa Coleman's na uchakataji na uandaji wa mafuta ya alizeti. Na mosi tuna maswali mawili matatu. Wasema mwanzoni mosi ni tunajifunza, lakini pia tunajifundishana. Unajua vitu vingi ambavyo tunavijua, viko vichache ambavyo sisi tunavijua kwa upande wetu. Kundi pia na maswali ambayo pia nataka kufahamu na kujua kutoka kwako. Unaweza kutupa kidogo kwa historia kafupi ya kikundi? Mashine ilianzishwa mwaka 2016 lakini haikuwa hapa ilikuja 2018. Mwanzo biashara ilikuwa kawaida. Unajua sehemu unapoenda kuanza kufanya kazi biashara inakuwa kawaida. Hadi unapozidi kwenda ndo biashara inazidi kukua. Kutoka na watu wanapojua zaidi basi biashara. Ningependa kufahamu na ukubwa wa maeneo ambayo mnadharishia inakidhi uhitaji wa muda gani? Kama kwa kulima peke yake haitoshi. Yes. Sababu hapa at least kwa mwaka natakiwa na gunia 1500. Kama uingie shamba kulima uongo. Yes. Kwa lazima kuna nyingine utalima, nyingine utafanyaje? Utanunua. Na wastani maybe gunia moja inakatoa kiasi gani cha mafuta? Hapo sasa ina depend na aina ya mbegu. Maana kuna mbegu nyingine inakupa 25,
nyingine 28, nyingine 20 na nyingine hadi 12. Sehemu hii mko watu kama wangapi? Tuna mama wawili, kaka tuko watatu. Kuanzia mwaka huu ndoto zenu ni vipi katika miaka 5 ijayo? Kupata tawi lingine tofauti na hapa. Changamoto zipo, unakuta kuna siku tumetengeneza mafuta sio mazuri, wateja akaja wanalalamika. Sina njia tofauti ya kuwafikia wateja wangu kama mimi, kwa sababu sijatengeneza huo mfumo bado. Sawa. Maybe ni kitu gani ambacho ungelitamani watu ambao watajifunza kutoka kwenu? Maybe jambo hili hapa tungeweza kulitatua ama tungeweza kusaidia na kulikamilisha jambo gani? Hata nisaidie tu kutangaza hiyo. Yes, kama namna ambavyo umeona tumeweza kutembelea kikundi hiki cha Colmans na tumeweza kuzungumza nao na kusikiliza changamoto zao, na moja kati ya changamoto zao ilikuwa katika swala la branding ya biashara yao, na tuliamua kushughulikia swala hili kwa kuweza kuandaa matangazo mbalimbali pamoja na posters ambazo tulizitengenezwa kwa ajili ya kwenda kubandika tena katika eneo hilo, kisha tukarudia tena kwa ajili ya maonyesho yetu. Mulisho kwamba kwa majina yangu naitwa Simon Ngasa, ni kiongozi pia wa kundi hili hapa. Ni wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Sokoine, ni mwaka wa 3 katika kozi ya gani mwaka wa 3. Nimeona pia wakati wa upimaji ile mwenyewe inakuwa imefungwa. Sasa natumia njia gani kubaini kwamba humo ndani michomo ni kile ambacho tunahitaji? Maana inawezekana wakulima mara nyingi huwa tunatabia kwenye wakati wa ujazaji wa hayo magunia, mtu anaweza kukuta pengine kwa namna moja ama nyingine ameishi labda ile mali yake ni kidogo, labda akataka hata kuongeza vitu ambavyo vitaongeza uzito zaidi. Je, mnatumia njia gani labda kubaini kwamba hiki kitu tunachotumia basi hiko tunachohitaji? Kwa wapo tulikuwa tunapenda kufahamu labda ni jambo gani lingine ambalo unaweza ukatushauri ili wanaokuja nyuma yetu baada ya sisi kuondoka wakalifanya pia na wao ili kuweza kufikia biashara zao vizuri. Kama sisi hiki hapo na hiki ifanyike, lakini tumeshindwa kufanya, labda wanakuja nyuma yetu baada ya sisi kuondoka wangetamani waweze kufanya ili ninyi muweze kufikia mafanikio yenu mazuri. Upande wangu na hapo labda kwa kweli, kwa upande wetu sisi kama wanafunzi tunakushukuru sana kwa muda wako. Tunamshukuru sana pia kwa nasoma extension. Namshukuru sana Profesa Madaha kwa somo la kufundisha kuhusiana na mambo ya jenda na mambo ya kuendelea katika jamii. Pia nashukuru kikundi cha Colmans kwa ushirikiano wa kuonyesha sisi wanafunzi tumejifunza mengi kutoka kwao, na pia sisi tunawafundisha mambo mengi yanayohusiana na mambo ya biashara ya mafuta ya alizeti. Pia nawashukuru wanafunzi wenzangu au wanakikundi wenzangu ambao mwenyekiti, mjumbe na katibu wake. Asanteni sana kwa ushirikiano. Tuonane tena. Shughuli iliyofanywa na Profesa Madaha kutuambia tuandae tukio, yani wananchi wamepokea vizuri na wameshukuru sana kwa sababu imewajenga. Pia wameweza kuuza bidhaa zao baadhi, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanahitaji bidhaa. Kwa hiyo kupitia hiyo siku wameweza kufanikiwa kuuza biashara zao. Pia wananchi wengi wamefurahishwa na hicho kitendo, kwa sababu kupitia hiyo imewajenga, imewaimarisha, imewakuza. Pia wamepata maarifa mengi, wengine wamejua namna ya kutengeneza sabuni, wengine wamejua namna ya kutengeneza viungo. Kwa ni jambo jema, tukio limewafurahisha sana. Pia kuna wadau mbalimbali ambao nao waliongea maneno machache baadhi kutokana na hiyo siku. Wamefurahishwa sana, wameshukuru sana kwa sababu imekuwa ni chachu ya maendeleo. Wamempongeza sana Profesa Madaha kwa sababu amefanya jambo zuri. Yani ni mtu mbunifu sana, ni mtu ambaye anastahili pongezi zote, kwa sababu wameimarishwa, wameelimika, wamejifunza. Kuna baadhi ya viongozi wamejifunza kutokana na hicho alichokifanya. Kwa hiyo ni jambo zuri. Tutaenda kuona baadhi ya viongozi ambao wameongea kuhusiana na hilo tukio.
na wameongea mawazo yao, wamefanya vizuri kweli. Yaani wamempongeza in short Profesa Madaha kwa sababu amefanya jambo zuri sana na ni la kushangaza kwenye jamii, haijawahi kutokea kitu kama hicho. Pia kuna baadhi ya wananchi pia wamefurahishwa na wameongea, yaani wametoa maoni yao kuhusiana na hilo tukio ambalo limefanywa. Yaani wameongea, wananchi mbalimbali wameongea kuhusiana na jambo hilo ambalo limefanyika, na wanafunzi pia wamesema kupitia hao wanafunzi wameweza kujifunza mengi sana. Tutaona baadhi ya wananchi ambao wameongea kuhusiana na hiyo tukio na viongozi mbalimbali, tutaona wote kwa pamoja ili na wenyewe watoe mawazo kuhusiana na hiyo siku ambayo imefanyika. Kutokana na shughuli hiyo iliyofanywa na wanafunzi, baadhi ya wananchi wameweza kufurahishwa na hicho kitendo kwa sababu Profesa Madaha ameweza kutoa elimu nadharia kwenda kwenye elimu kwa vitendo. Kwa wamefurahishwa kwanza na jambo hilo na wamempongeza sana Profesa Madaha kwa hicho alichokifanya, kwa sababu watu wamekuwa wabunifu, watu wamekuwa wamejengewa uwezo, watu wanajua saizi namna ya kuongoza, namna ya kufanya matukio mbalimbali kupitia hiyo tukio. Kwa limewajenga. Ana Chiwata ni mjumbe kutoka kikundi cha Tupendane Group. Tunashukuru kwa ujio wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha SUA, wametuwezesha, wametufundisha namna ya kutengeneza sabuni za maji. Kiukweli kabisa tunatoa shukrani zetu za dhati sana. Kwanza kwa mwalimu wao ambao wamewafundisha hichi kitu, wamewaelekeza, wamekuja na sisi kutuelekeza. Hii sabuni huu ujuzi utatusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza tutajikwamua kiuchumi. Tutaweza tatuingizia kipato, itatuongezea kipato. Pili, tunamshukuru sana Mwalimu Madaha kwa nadharia yake ya kufanya elimu kwa vitendo. Hii inakomboa sana jamii kiukweli. Hongera sana Mwalimu Madaha, maua yako tunakupa. Asante sana. Tutajikwamua kiuchumi, kipato changu kitaongezeka. Kiukweli 1000 hizi 1000 ngapi hazitanipiga chini. Yaani shukrani zangu za dhati na za pekee kwa Mwalimu Madaha. Bila vitendo, ila Mwalimu Madaha kaleta elimu kwa vitendo. Hii elimu na vitendo hii imekuja kukomboa jamii, hasa sisi wakina mama wa kikundi cha Tupendane Group. Ataishia hapa, tutaenda kuwaelekeza na wenzetu. Kwa Mwalimu Madaha tunakushukuru sana. Hongera, tunakupa maua yako. Asanteni sana jamani. Majina naitwa Isaac Kafu, ni mwanachama wa kikundi cha Fahari Group. Tunashukuru ujio wa wanafunzi kutoka chuo cha SUA, wameweza kutufundisha mradi wa kutengeneza sabuni za maji. Kwa sasa tunaweza kutengeneza sabuni za maji pasipo wao kuwepo. Pia tunamshukuru Mwalimu Madaha kwa kuweza kubadilisha elimu nadharia kwenda elimu ya vitendo. Pia tunashukuru kwani imekuwa na manufaa sana katika jamii. Pia tunamshukuru Mwalimu Madaha na wanafunzi wote kwa ujumla. Napenda kushukuru timu iliyoweza kufanikisha shughuli hiyo, nikiongozwa na mimi mwenyewe kama mwenyekiti, tukiwa na Madam Margaret, tukiwa na Madam Neema, tukiwa na Mr. Amani, pia tukiwa na Madam Rose, kama timu iliyoweza kucoordinate na kuhakikisha tukio hili linaenda kufanikishwa. Jambo la pili, napenda kuwashukuru wana BCD wote na extension 3 wote kwa support yao na mchango wao toka tulivyoanza kwa organize sherehe hii mpaka mwisho wa sherehe hiyo. Aidha, shukrani zetu na pongezi zetu kubwa zaidi ziende kwa msimamizi wetu na mwalimu wetu Lazeri Mpuya Madaha kwa shauku yake kubwa ya kuweza kubadili elimu nadharia kwenda katika elimu ya vitendo, na hayo hayajafanywa kwa maneno tu, bali yameweza kufanywa kwa vitendo kama ilivyoonekana katika maonesho hapo mbele yaliyopita. Pia shauku yake ya kutaka sisi kama
wanafunzi wa maendeleo ya jamii mwaka wa pili na kilimo ugani mwaka wa 3 kuweza kuweka rekodi ambayo itatunza kwa miaka na miaka kwa ajili ya leo pia na kesho. Aidha, nipende kushukuru uongozi wa taasisi na chuo kwa ujumla kwa sapoti yao walitupatia na mchango wao wa kuweza kuturuhusu sisi kufanya maonyesho haya. Mwisho kabisa, nipende kuwashukuru wote kwa ujumla wenu. Asante.